Kwa matatizo afu unaonyesha picha za wapenzi wa simu. Mimi kwa maoni yangu mimi, that was uncalled for and it was very unfortunate kutoka kwenye mtu ambaye anatoka ardhi ya Tanzania, ambaye nasema mwenyekiti wa vilabu, lakini anaamua kuonyesha Afrika na dunia kwamba Tanzania kuna nini? Kuna shida. Ajifikirie mwenyewe hicho alichokifanya alitaka kuachieve nini. Sasa kama klabu bora ambayo yuko Tanzania unaionyesha kwa dunia kwamba katika Tanzania kuna matatizo, alitaka kuachieve nini? Tunasema ni narrow thinking, kwa sababu unafikiria kwamba hapa unabeba ushabiki. Ule ushabiki ule unaubeba kuupeleka sehemu ambayo haistahili. Good governance haina uhusiano wowote na matokeo. Wale watu wanakuwa wanaambia kwa nini timu yao haifanyi nini? Hashindi, haifanyi vizuri. That's not poor governance. It's not. Sio poor governance. Governance ni kwa kwamba kuna corruption, kuna rushwa, hakuna uwajibikaji, vitu haviko wazi, hakuna transparency, unaendesha vitu unavyojua mwenyewe. Hiyo ndio poor governance. Ina principles zake. Sasa pengine hawakuelewa hata poor governance atakao kuzungumzia nini. That was uncalled for. Kwangu mimi it was very unfortunate. Kwa sababu mtu ambaye anataka kuprotect mpira wa Tanzania hafanyi. Na bado tunalifanyia kazi tuweze kusema nini. Kwa kweli amekosea Simba, amekosea nchi. Kuna klabu hapa Afrika zina poor governance, hata mishahara ilipo klabu kutwa zinashtakiwa FIFA na wachezaji. Zinashtakiwa FIFA na makocha. That is poor governance. Umana mkataba ulipi mtu mpaka anakupeleka FIFA, mpaka kupeleka FIFA hujamlipa zaidi ya miezi 2-3. That's poor governance. Hasemi. Club licensing inataka mpaka timu sio na viwanja vya mazoezi. Kwa timu hazina viwanja vya mazoezi, zinazunguka. Hawasemi. Kwa kweli katika hali ya kawaida sikutegemea kitu kile kifanyike. Na hata bodi hatukutegemea kifanyike. Pengine tutazulisha mamlaka tuweze kujua kwamba hichi kinachofanyika si sawa. Na nafikiri kama nchi pia watu wajue nafasi zao. Unapokuwa kwenye nafasi fulani, unapewa nafasi fulani. Unatoa ushabiki, unafanya vitu ambavyo vinaweza kupromote mpira wetu, kupromote nchi. Sasa yule mzee Magoma kila siku anazungumza pale. Nayo kwa hiyo ni tatizo. Wakitoka leo wanachama 10 wanazungumza wakapiga tayari hiyo ni poor governance. Come on. That was uncalled for. Kiukweli kabisa. Hatukufurahishwa. Tunajaribu kujificha lakini kila mtu anajua intention yake ilikuwa ni nini. Sisi Simba tushindane na mtu. Simba sisi tunashindana na targets. Kuna watu kucha kila siku lazima iongelee Simba. Si apate attention. We don't. Ahmed. Kwanza usiwataje kwanza. Sawa. Sisi tuna chakula kimejaa kwenye meza vya kufanya vya maana. Hii sio kutafuta nani. Sisi tuna agenda tunakuja nazo za maana za kuifanya Simba iwe bora. Sisi tutashindana na standards zetu na targets zetu. Hatuwezi kukaa kutwa tunataja timu tu. Yaani kila mtu akiamka ni short lived, itakwenda itaisha tu. Sisi tutaweka mikakati ya kuendeleza timu kimikakati ambapo tunaona nafaa. Na itakuwa ni 360 degrees. Timu ya mpira, timu ya wanawake, timu ya watoto, infrastructure na membership growth na engagement. Tunaenda kutoa tangazo, tumempa jana mamlaka. Tangazo la
director wa membership, tangazo director wa technical upya kwa vigezo vipya. Tunataka timu ambayo inakuwa kwenye engo zote. Hatutaki vitu vya propaganda tu hivi. Ili kesho na kesho kutwa hata tukiondoka sisi hapa, anakuja mtu anakuta kuna watendaji waliokamilika, kuna vitu vimekamilika katika Simba, klabu inapiga hatua kubwa. Trust me, this club is going to be great. Sio kwa maigizo, kwa kuweka malengo yake wenyewe ya kukua na kuata klabu vizuri. Mimi si yako na usiwa Manchester kila siku wanasema sweet mgani. Wanaweka malengo yao. Hiyo ndio Simba, ndio vision ya Simba za kujenga. Simba hiyo. Zamani kama nimekuwa mkali. Yaani kuchukua katika historia, kufungana Simba Yanga ishatokea. Kuna miaka ishafungwa Yanga miaka 7. Wacha mara 6. Kwa sababu sasa hivi kwa mwaka timu zinakutana hata mara ngapi? Mara 4. Sasa kuna miaka 7 timu inafungwa. Yaani kwa sababu wadogo hamwezi kujua. Miaka 7, sio mara 6. Miaka 7 timu inafungwa. It happens in football. Lakini sio kama sisi hatupendi. Lakini pia kufungwa huko kama mnavyokuona, pia kulikuwa na utata mwingi. Sio kama mnafungwa, kulikuwa na utata mwingi tu baada ya mechi. Nyingi tu. Lakini kwa sababu maamuzi ya mechi yanaendana na waamuzi, basi tunakubali. Kwa hiyo tutazidi kupambana, dabi, ili kuwe na ushindani wa kutosha. Lakini hakuna cha ajabu hapa ambacho kimetokea. Ila sasa watu wanapiga kelele. Kwa sababu hawajui kwamba hii inatokea. Juzi tumetokea tu hapa. Kuna swali lingine nimeliacha.